sisi hatuendi hivyo sawa leo tuko nyumbani twende ile ile yetu ya nyumbani nikisema ikibamba sana mwanambia tu tandika mkeka tulale tuko tayari eh ikibamba sana Unajua sasa hivi kila mtu anaongea yale masuala naibu wetu wa rais mashtaka dhidi yake ameambiwa hawezi kutumika. Sasa wana habari kule kwetu walikuwa wanatembea mchana. Wanapata wamama. Sasa unaona vipi kwamba swala hili naibu wetu wa rais mashtaka dhidi yake hawezi kutumika. Wewe una maoni gani? Akaanza. Hayo mambo ya Hegi mimi sitaki kuyasikia kabisa. Maana alifanywa na ubaguzi. Kwanza walichaguliwa watu sita. Wote wa huko huko bara. Huku kwetu hakuna wabunge. Mpaka akawahesabu bwana. Mpaka akawahesabu. Angalia, walichukua Uhuru Kenyatta wa huko huko bara. Akachukua huyu Ruto wa huko huko bara. Wakachukua Sangi. Yaani Sangi, kimtu cha redio mwacha gavana mzima Hassan Joho. Kutoelewa kwa kweli, paka kuna mbunge wa eneo bunge fulani. Sitasema ndio bunge gani for security purposes. Alikuwa mkutano ende Nairobi, mkutano wa one week. Nenda Nairobi kwenye mkutano. Akapaki vitu vyake kabisa, akapanda ndege. Anajua anaenda Nairobi one week. Alipofika tu kwenye boardroom ya mkutano, yule chairman ndo akasimama, akasema, "Welcome all, but due to unavoidable circumstances, the meeting has been cancelled till further notice." Sasa ile statement yote, yeye alishika tu cancelled. Na father notice. Iyo iyo siku akapanda gari akarudi kwao. Paka bibi yake akashangaa, "Ah, mume wangu, uliniambia uenda Nairobi wiki nzima mkutano, mbona umeenda umerudi?" Sasa yeye alikuwa ashika tu cancelled na father notice. Wajinga. Majinga sana watu wa Nairobi. Yaani wanito hapa paka Nairobi kumbe mkutano wa makansela na mafadha Catholic. Bale hilo swala hata kama anashughulika hilo swala Likoni. Liko swala muhimu liko na mboshulika nalo pia wasichana wa Likoni unajua kuna ile shida wanazaa na wanabaki manyumbani. Unaona? Na mtu ambaye anachangia sana bwana gavana mimi nitakwambia huwa ni kina baba. Huwa anachangia sana wale watoto wasiende kwa bwana zao kwa sababu msichana akipata mimba baba ndio huwa wa kwanza kuuliza. Kipusa. Kipusa una mimba utaniambia mimba ya nani? Si mama yajua, eh? Mimba ya mamako utaniambia mimba ya nani? Mimba. Mimba ya Hamisi. Kwa hivyo sasa hivi nikukupeleka kwa Hamisi atakubali mimba yake. Atakubali baba. Hii mimba ya Hamisi. Atakubali mimba yake Hamisi. Atakubali. Akikataa basi ya Rashid. Baba anashangaa mimba ya Hamisi ama ya Rashid. Ya huyu Rashidi baba. Huyu Rashidi huyu. Huyu dereva feri feri. Sulikuwa ukipanda gari wanaambia ulikuwa ulipi kwa sababu ilikuwa mimi na yeye ilikuwa Kwa hivyo ya Rashidi kupeleke kwa Rashidi atakubali. Huyu Rashidi kwanza nakumbuka baba. Kuna siku aliniambia tuende zetu Taarabuni usiku. Mimi nikakubali tukaenda. Alafu tulipofika kule Taarabuni akantoroka. Alafu mimi kaenda na modi wa bodaboda. Ya modi wa bodaboda baba hii mimba. Sababu ukisema hii mimba ya kafani yule hotelini takuwa namsingizia. Lakini pia namshukushuku. Na wajua mapenzi yalizaliwa hapa county 001 si uongo. Au sio? Sasa unajua mapenzi acha niwafundishe mapenzi by the way. Mapenzi ni ujinga na utoto utoto. Hiyo ndio mapenzi msidanganyane ushaona? Na mapenzi lugha ya mapenzi ni kizungu. Mtu asikudanganya ati Kiswahili ni romantic. Unaona? Kizungu unaambia msichana baby can I give you a surprise. Awe jidanganye hiyo sentence badilisha na Kiswahili ati mtoto nataka nikupe mshangao. Alafu kuna kitu kingine movies. Movie pia siku hizi naona vipindi vya Kiswahili Swahili watu wa Mombasa wanajaribu. Lakini najua wengi wako hapa wale ma actors wako hapa. Acheni mawazo. Yaani wanamaliza scene moja ni mawazo mtu anafikiria na anajijibu mwenyewe kwenye ile scene. Unapata Nzubatu. Hivi ni ukweli MJ ana uhusiano wa kimapenzi na Linda? Alafu anajijibu mwenyewe. Ndio ni ukweli.
Siniliwaona kimumunyana pale feri. Paka mawazo yake mwenyewe anajiwazia mwenyewe. Hivi ni ukweli mimi nampenda sana Tina? Ni kweli nampenda? Sinilimunulia nyangutu kuashiria mapenzi moto moto. Lakini kama kuna mahali huwa natatizika ni football. Kama naangalia hapo football, mpira huu wa mguu. Siwajui, sijui hata best player kutoka 001. Mimi siwajui, sijui kama nyinyi mwajua. Lakini shida ni coaches. Serious. Sitaki kudanganya. Wale watu wana coach mpira. Ulaya ama huko, mimi nimeona huko Gor Mahia FC Leopards huko na nimeona venye wanafanya. Ulaya, unaona Luis van Gaal anasimama pale. Sema, "Wewe Rooney!" Unaona? Anawaambia, "Ingisha huko." Unaona? Wewe anakuja hapa, huyu wa katikati huwa nani yule? Jumata. Yaani peleka mimi hapa katikati kata. Unaona? The same with Gor Mahia and FC Leopards. Lakini kwetu coaches ndio vunja watu moyo wa kwanza. Na usiwadanganye. Changing room anaingia tu. Bandari anacheza na FC Leopards. Wanangu leo tutacheza na FC Leopards. Ah, wengi wajaluo wankula ugali. Tusidanganyane wanangu, leo tuafunga sisi. Defender wetu na Abdalla. Huyu Abdalla utaweza kuzuia leje ulunga. Uwezi. Akija mwache apite. Akifunga kwani sitakufa? Atakufi. Tutarudi zetu nyumbani, tunwe maruku na zetu bichi sisi tukale marungi Jumapili. Tuna shida. But watu wa Nairobi, wacha niwaambie tu kitu kizuri cha kushinda watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi kuna kitu kinaitwa katasi. Unaona? Wako na rafiki wengi kule Nairobi, kwani katasi. Msichana wa Nairobi anakufuata, "Oh babe, I'm so pressed. I want to go to the washroom." Paka unasikia jina washroom, unajua hizo cha shimo, kile cha shwa. Unaona? "Do you have some tissue?" Naambia, "Ah, baby, I don't have." "You don't have? Okay, don't mind. I'll postpone it." Paka ana postpone. Unaona vitu vizuri, lakini kinakipuza. Baby nasikia mkojo huu. Nashajishika tayari. Alafu Waislamu wajua, uko na maji wewe? Naambia, "Sina maji." "Ah, una jileso lolote la zamani basi kaenda nalo." Maji moto, asante sana Mombasa.